ya kipekee kwa sababu niko na deputy speaker. Tutaomba tuseme hapa kwa wingi wale tuko hapa kama ndio ama la. Asante sana. Chairman wetu, mimi nataka kuuliza kwa wingi tukubaliane wale wa, unajua nitauliza wale wamekubaliana na hiyo statement ya baba, semeni ndio. Ndio. Tena ndio. Paka isikike State House stand tena. Ndio. Kuna wale wanakataana na hiyo statement? Hakuna. Nafikiria amesikia na amesikia na Wakenya wamesikia. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much. Asante sana kwa nafasi hii. Nataka kuita chairman mmoja atoe vote of thanks. Chairman wa chairman, Oyimba sio speech, ni kutoa vote of thanks. Baba.